Steven pamoja na Leokadi Abdalla. Leo kwenye somo letu la huduma ya kwanza tutazungumzia kipengele cha kifafa. Kifafa ni ugonjwa ambao unaweza kumpata mtu kwa athari anayepata kwenye mfumo wa kichwa au mfumo wa ubongo. Kwa hiyo utaona jinsi gani ya kumhudumia mtu mwenye kifafa na vitu gani vya kuzingatia vile vya kufanya jinsi ya kumhudumia mtu mwenye ugonjwa wa kifafa kama ifuatavyo. Mgonjwa wa kifafa hali inapomtokea hali yake haijalishi imemtokea wapi, sababu mgonjwa ule hauna taarifa anatokea sehemu fulani ama sehemu fulani. Sehemu yote vile atakapokuwa, kwa mfano, anafanya shughuli zake za kila siku za usafi nyumbani au za uendeshaji wa maisha yake, ukiambatia ile hali, cha kuzingatia zaidi kutoa vile vitu hatarishi. Kwa hiyo mgonjwa wetu wa kifafa atakuwa kwenye ile hali. Kwa hiyo kabla hujafanya huduma yoyote, cha kwanza unaondoa vile vitu hatarishi haraka sana. Ni lazima ile sehemu ni salama na asiwe na vitu ambavyo vinaweza kumsababishia madhara, au mola kutupa mikono au kutupa miguu uweze kumzuri. Kwa hiyo mgonjwa wetu kama tunamuona hapo tayari kishakutwa na hiyo hatua ya kifafa, kwa hiyo kwa kumsaidia zaidi tunachukua blanket yetu tunamwekea kichwani ili kuzuia kichwa chake pale anapozunguka zunguka asiweze kuumia zaidi. Sasa mgonjwa wetu ametulia na tumeshamwekea blanket yetu. Tunamwangalia mgonjwa wetu kama ana matatizo mengine ya kupumua au labda ana majeraha madogo madogo kama anaonyesha jinsi mtoto wetu wa kwanza. Tatoa blanketi. Nia na mazumuni kuangalia kama je mgonjwa wetu anapumua kama anavyoangalia mtoto wa kwanza wetu. Nia na mazumuni kuangalia kama anapumua, uwezi jua je baada ya kutulia ana matatizo yoyote ama la. Baada ya kuhakikisha tayari mgonjwa anapumua vizuri au hapumui, kama hapumui unafanyia CPR. Kama anapumua basi unamweka kwenye recovery position kama mtoa huduma yetu anafanya. Weka kwenye hatua nzuri. Atamfungua tena njia ya hewa. Mguu wake umekaa vizuri ili asiweze kuyumba. Mguu umekaa vizuri na vile vile unahakikisha mkono wake umekaa ili kuzuia asiweze kwenda kwa mbele amepata kama stand. Vile vile baada ya kumweka kama position kama kufanya mtu wa huduma yetu, amemfungua njia ya hewa ili aendelee kumua vizuri. Kwa hiyo mpaka hapa tumefikia mwisho leo katika somo letu la kumhudumia mgonjwa wa kifafa. Asanteni sana kusikiliza.